Omirea Foundation kutuchimbia maji safi. Asanteni Omirea Foundation, afya yetu umejali. Wakatuletea maji nyumbani, mfereji kila mahali.
carry this thing for 5 kilometers? This one, yeah. Only one, yeah. Hakuna mama anajua Kiswahili hapa? Wako? Kilomita mbili. Anajua. So now you collect this way to your home now. Nyumbani ni wapi? Nyumbani ni hapa. How far is it to your home now? Kutoka hapa kwenda kwako ni urefu gani? Bali gani? Asante.